katika siasa za kaunti ya kakamega na alichaguliwa kama naibu gavana wa kaunti hiyo bwana ayub savula anasema kwamba yeye sio naibu gavana wa, bali yeye ni gavana mwenza wake fernandes barasa ambaye alichaguliwa na wananchi katika uchaguzi ulioandaliwa tarehe 15 mwezi wa mwezi wa agosti naai ilikuwa uh, 23 kama Naam, aasema kwamba na nagoana mamlaka nusu, nusu, hamsini kwa hamsini wala aataa anapewa nafasi ile ya naibu gavana Hebu sasa kennedy Murithi wasemaje anazungumza naye uh, tuarifu kwa kina zaidi je masaibu haya yanatokana na nini, na nini? Kennedy, karibu sana kwenye taarifa za yadhuhuri u tufahamishe kina zaidi jie, savula, nam asante sana ni kukiwa hapo studio na kama ulivyosema ndivo eh savula alivyosema hapo jana akisema kuwa kulingana na mkataba ambao walikuwa nao ni kuwa yeye atakuwa gavana mwenza yeye atakuwa na asilimia hamsini naye eh, eh, fernandes baraza pia atakuwa na asilimia hamsini lakini tunajua wewe mwenyewe ulikubali kuwa naibu gavana na kwa hivyo kisheria naibu gavana anango, anastahili kusubiri na kupatiwa majukumu na gavana ya kutekeleza kwa nini unashikilia kuwa lazima uwe gavana mwenza wa fernandes baraza uh, e, nitawarekebisha kidogo serikali ya kaunti ya kakamega ni moja uh, gavana ni fernandez baraza mimi ni naibu yake kikatiba uh, nikiwa bungeni mimi nimekuwa mbunge kwa miaka kumi tulipitisha uh, sheria hivi juzi uh, sheria inasema zinakubalika uh, baraza alichaguliwa kwa chama cha odm mimi niliingia huko na chama cha dap na unajua vizuri sana mimi ni first deputy party leader wa chama cha dap tuna mkataba ile ilisainiwa ili, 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 ili na nasygen wa chama yetu Mheshimiwa eseli hiyo mkataba pia umesainiwa na oparanya deputy party leader wa chama cha odm huu mkataba umesainiwa na baraza nau mkataba umesainiwa na mimi nauu mkataba tukapeleka kwa partadet akatuandikia barua ameitikia hu mkataba mimi nilikuwa nimesimama kiti ya ugavana kabla sijaitwa uh, sija na hii tim kuja uungane na baraza tulifanya kazi nguvu kwa nguvu tuligawana kazi na hivyo mimi nina watu wangu lazima watu wangu wafaidike kwa serikali